shetani akisema usimwangalie vile aliachana na bwanake aliachana na bibi yake yule hana maisha Mombasa na kuongea mabaya hawajajua ya kwamba Mungu aliye ndani yako Watanyamazishwa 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 Leo hatakuwa na sauti ya kuongea Mama baba kwa hapa utashika mtoto hata kama ni mgonjwa kiasi gani na wao wamechimba kaburi wanataka siku yao ifike